taifa letu la Kenya. Niguo kanatiguo. Niseme ya kwamba kila kiongozi, kwa sababu sasa uchaguzi ulikuwa miaka 2.5 sasa imepita. Tuko na miaka ingine 2.5 imebaki. Kila kiongozi atoe report, progress report ya mahali alifikisha ahadi zake mpaka saa hii. Na atueleze ile miaka imebaki 2 atafanya nini kumaliza ile ahadi bado haijatendeka. Si namna hiyo? Baito si namna hiyo? Si mlichagua MCA na MP na governor na senator na rais? Hao watu wote kila mtu atoe mahali amefikisha safari yake ya kutimiza ahadi ya wananchi, na aseme ile imebaki, ile plan nako nayo ya kutimiza. Kwa sababu miaka 5 ikifika, kila mtu atatoa report yake kamili, full term report. Na ule ambaye atakuwa amefanya kazi nzuri, mwananchi atasema aendelee. Ule ambaye atazembea kazini, ambiwe atafute kazi nyingine ya kufanya. Ni kweli si kweli jameni? Kwa hivyo kwa niaba ya Rais William Ruto, mimi niko hapa kuwaambia ile hatua tumepiga mpaka sasa kama national government, na pia kuwaeleza ile kazi ambayo imebaki vile tutaifanya tuikamilishe kabla ya uchaguzi, ili wakati tunarudi kwenu mtaangalia kazi yetu ambayo tulikuwa tumeahidi tukufanya. Mnajua ya kwamba siku ile ya kura ya 2022, wakati Rais Ruto ameapishwa, uchumi wa taifa la Kenya ulikuwa katika hali mbaya, kwa sababu nchi yetu na dunia nzima ilikuwa imepata pigo la kiuchumi kupitia ule ugonjwa mbaya wa corona ama COVID-19. Nyinyi mnakumbuka corona? Mwaka wa 2020 na 2021. Hiyo corona, hiyo miaka 2 ilifunga uchumi wa Kenya na uchumi wa dunia. Hatukuwa tunafanya kazi, hakuna biashara ilikuwa inaendelea, mahoteli ikafungwa, magari ya usafiri ikasimamishwa, tukaambiwa tusitoke nyumbani na madaktari kwa sababu ya corona. Hiyo kufungwa kwa uchumi kwa takriban miaka 2 kuliathiri uchumi wa Kenya kwa njia ambayo haijawahi tokea. Ndio unaona saa ile rais anaapishwa, bei ya unga ya ugali ilikuwa imepanda ikafika shilingi 250 kwa kilo 2. Na mnajua siku hiyo kulikuwa na maandamano kila siku ya sufuria, watu wakiweka sufuria kwa kichwa. Kweli si kweli jameni? Si ni kweli? 250 kwa sababu mwananchi wa kawaida ya 250, familia nyingi zitapata shida, watalala njaa. Si ni kweli? 250 hata ya 1000, lakini wananchi wengi Kenya hiyo bei ikakuwa iko juu. Serikali imefanya nini mpaka sasa? Vile tumefanya hii miaka 2 imepita, tumewezesha wakulima kupata mbolea ya bei nafuu, kwa sababu siku hiyo mbolea mfuko moja ilikuwa shilingi 7,000, saa ingine 7,500. Tumetumia pesa ya serikali kupunguzia mkulima bei ya mbolea, ikatoka 7,000 ikakuja 2,500. Kweli si kweli? Ili wakulima wengi wapate mbolea ya bei nafuu, walime chakula ya kutosha, tuwe na mahindi ya kutosha, bei ya unga iteremke.
Kwa hivyo nataka kutangaza katika ile miaka miwili ambayo imepita, tumeweka bei ya pesa ya serikali, kuleta chini bei ya mbolea, kupatiana mbegu kwa wakulima. Hiyo pamoja na bidii yenu kama wakulima na pamoja na baraka ya Mwenyezi Mungu ya kuleta mvua, hayo mambo matatu ndio yameondoa ile kisirani ya njaa, na ile bei ilikuwa 250 imeshuka kiasi, iko average 140-150 sasa, na bado tunakazana hiyo bei ipungue hata zaidi, ikuje shilingi 100 ama hata chini ya shilingi 100. Tuendelee na hiyo kazi ama tuachane nayo? Tuendelee tusiendelee jameni? Sio ndio kazi ya serikali? So hiyo ndio tunangangana nayo. We are struggling to bring further down the cost of unga. Siku ile ya 2022 bei ya mafuta ya petroli ilikuwa imepanda, ikafika shilingi 217 lita moja. Tumekuwa tukitumia pesa ya serikali kujaribu kupunguza bei ya petroli, hili mwananchi mashinani asiumie sana na gharama ya maisha isimpige sana, kupunguza makali ama uchungu wa gharama ya maisha. Kutoka 2022 mpaka sasa, miaka miwili, bei ya petroli imekuwa ikishuka kidogo kidogo kila mwezi, shilingi 2, shilingi 3, shilingi 5, shilingi 7, shilingi 3, shilingi 2. Kwa ujumla imeshuka kutoka 217 per liter, imeshuka kwa takriban shilingi 43, sasa iko 174. Lakini bado tunakazana hiyo bei iendelee kuteremuka, mwananchi mashinani apate afueni. Tuendelee na hiyo kazi ama tuachane nayo jameni? Tuendelee tusiendelee? Vyakula vingi, sukari ilikuwa 500, sasa iko 340. Mafuta ya kupikia ilikuwa juu kidogo, imeteremuka kiasi, bado iko juu, tungetaka iendelee kuteremuka. Serikali inaendelea kujihusisha na mipango ya kuteremusha gharama ya maisha, ili watu sana sana mashinani wasiumie kiuchumi. Na tumepiga safari kutoka 2022 mahali tulikuta, na mpaka sasa tumepata hatua, tumepiga hatua kidogo, lakini bado tuna kazi ambayo imesalia na tutaifanya, kwa sababu tuko bado na miaka 2.5 ya kukamilisha hiyo kazi. Jambo la pili, tukasema wananchi wengi kama sio ukulima wa mimea ama ukulima wa maziwa, kwa sababu watu wengi wanapata riziki kutoka kwa kilimo cha mahindi, cha kahawa, cha majani chai, cha mambo mengine hapo, ama ngombe ya maziwa. Hiyo vitu unaona tunakazana nayo ni kwa sababu hiyo ndio mambo ambayo inahusu mwananchi wa kawaida. Maziwa, nikitoka hapo kwa ukulima, maziwa tumekuta lita moja ya maziwa inanunuliwa shilingi 33-34 2022. Leo bei ya mwisho ile serikali imekubali na KCC ndio inanunua nayo maziwa ni shilingi 50 kwa lita moja. That is the guaranteed minimum return, na bado tunakazana hiyo bei iongezeke hata zaidi. Wale watu ambao mashinani sio wakulima ama wafugaji, ni wanabiashara ndogo ndogo, wanajipatia riziki ya kila siku kupitia biashara kidogo kidogo. Mama anauza mboga sokoni, mwanaume ako na bodaboda biashara, mwingine ako na kaduka kake, ama ako na ni hoka, ni mchuuzi, anatembeza bidhaa sokoni pale. Hapo ndio tunatafuta riziki. Ndio tumesema ya kwamba
safari hii wacha tujengee wale wanabiashara wadogo wadogo mashinani masoko ambapo watafanyia biashara yao wakiwa na heshima. Tuache kuacha akina mama kuuza mboga na nyanya na wachuuzi wanaume kuuza bidhaa zao huko nje, wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi, na wakihatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Ndio unaona Kenya mzima tunajenga masoko 400, 400 fresh produce markets, na already 200 markets are under construction, ili tupatie heshima wanabiashara wadogo wadogo mashinani, wakiwemo wanabiashara hapa Makueni na hapa Kaiti na Kenya kwa jumla. Kila soko itakuwa na mahali pasafi pa kuuza bidhaa. Kila soko iko na cold room. Cold room ni chumba ambacho kimewekwa barafu, ili ile sukuma wiki ama mboga itabakia jioni mama hajauza iwekwe hapo isioze. Mama aiuze leo, auze kesho, kesho kutwa, mpaka siku ile hiyo stock itaisha bila kuharibika. Hiyo ndio inapatia biashara ndogo ndogo heshima. Vile vile hiyo market, na nimesikia wanakamati wa Mkuyuni market hapa wameongea, already it is part of the market we are doing here in Mkuyuni. Iko mahali pa kuuzia bidhaa, hakuna mambo ya wachuuzi kuregarega huko, hakuna mambo ya mboga kuregarega huko. Iko na mahali ya cold room ya kuweka kuhifadhi bidhaa ambayo inaweza oza isioze. Lakini pia iko na ICT hub. Kila soko, ikiwemo ile soko tunajenga hapa, itakuwa na chumba ambacho serikali itaweka kompyuta 100 za bure na iweke mtandao wa bure. Vijana wetu badala ya kukaa sokoni bila kazi ati wanangojea shilingi 100 ya mwanasiasa ati waende wakapigie mpinzani wake kelele, vijana wetu wataingia katika hiyo soko. Top floor iko na ICT hub, iko na laboratory ya kompyuta ya serikali. Kompyuta ni ya serikali, mtandao ni ya serikali, mwalimu wa kuwafundisha hapo ni wa serikali. Hili wafanye biashara ya kisasa ya mtandao, inaitwa e-commerce. Na pia wajitafutie, kuna kazi siku hizi, kuna kazi mingi za vijana ambao wanaelewa mtandao. Kule mtandaoni iko kazi. Kuna foreign exchange, forex trading work online. Kuna app developer online. Kuna website developer online. Kuna transcriber online. Unaingia mtandaoni, bora uko na kompyuta na uko na internet, unajitafutia riziki hapo, unalipo pesa yako na unakaa na heshima kama vijana wale wengine. So we are building comprehensive markets for fresh produce trade, with cold rooms, with ICT hubs for our young men and women who are tech savvy to do e-commerce and to get digital jobs as app developers, transcribers, forex traders na ile makazi ambayo iko mitandaoni. Wakati mama ambaye ajuani na mitandao wanauza nyanya na vitunguu huko chini, kule juu vijana na wanaume ambao wanajuana mitandao wanajitafutia biashara ya kisasa ya mitandao na kufanya kazi ambazo ziko mtandaoni pale. That is how you transform a country. Nchi haijengwi na maneno ya bure na uchochezi na ukabila na mambo. Nchi inajengwa kwa program ambayo inasaidia vijana 20, vijana 100 ambao hawakuwa na kazi wapate kazi. That's how you build a country. Tuendelee na hiyo kazi ama tuachane nayo? Tuendelee, tusiendelee? Kwa hivyo vijana, that is just one way we are creating jobs. You know very well tuko na affordable housing program ambao kwa sasa imeajiri vijana
zaidi ya 250,000, 250,000 young people today are working under the affordable housing program ambayo iko hapa hata Makueni. Kwa towns tunajenga majumba, colleges zetu Makueni yote, colleges yetu za KMTC, Technical Training Institute zote na zile institutions zote ziko hapa. Hiyo affordable housing tunawajengea nayo hostels vijana wetu, wawache kuregarega wakikaa mbali na masomo. Na hiyo nafasi ya affordable housing na hostels imepatia vijana already 250,000 across the country jobs, short term jobs, mid term jobs, long term jobs. Wengine ni mafundi, wengine ni plumber, mwingine ni electrician, mwingine ni carpenter, mwingine ni structural engineer, mwingine ni quantity surveyor, mwingine ni architect. Na vile vile ile program ambayo zamani ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, baadaye ikaitwa kazi mtaani, tumeirudisha. Itaitwa Climate Works. Tumeanza pale Nairobi. Tumeweka vijana, tulianza na vijana 20,000 pale Nairobi kusafisha Nairobi River na kusaidia katika mazingira na kupanda miti. Tumeongeza wengine 20,000 pale Nairobi, wamefika 40,000. Tunataka katika kila county kuwe na vijana wasiopungua 10,000 ambao wataingia katika hiyo program ya Climate Works, wapate kazi, wapate riziki, wapate mkate wa kila siku. Na mtu asikuja hapa kuwachochea ati hii ni kazi ya muda, hii ni kazi ya miezi kidogo, hii ni kazi ya miaka kidogo. Kazi ni kazi. Ile iko fanya, ukingojea ile ingine ambayo inakuja, kwa sababu by the time umalize hii, serikali itakuwa imebuni nafasi zingine za kazi mahali pengine. Mnanisikia watu yetu? Kwa hivyo we want Climate Works to take over the jobs ya climate change mitigation, planting trees, kusafisha towns zetu, kusafisha mito yetu na mazingira yetu. Niseme ya kwamba vile vile stima haijafika kila mahali, lakini sasa tuko na program inaendelea saa hii, sio kesho, inaendelea as we speak kwa kila constituency katika Kenya. Hapa Makueni projects ambazo zinaendelea za stima ni za bilioni 2 ambazo zitaunganisha familia mpya ambazo hazina stima, familia 18,000 hapa Makueni. We are connecting an additional 18,000 families, households here in Makueni County using 2 billion shillings. The projects are ongoing in every constituency in Makueni, in Kenya. Na kwa hiyo pesa nimetaja ya Makueni bilioni 2 ya kuunganisha familia 18,000 hapa Kaiti, ile pesa itatumika kutoka hiyo pesa nimetaja hapa Kaiti ni milioni 305, 305 million, ili tuunganishe nyumba 3,600 hapa Kaiti. Tuendelee tusiendelee? Nevaseo? Tuende na hiyo barabara? Vile vile nimesema mambo ya masoko, sikutaja masoko yetu ya hapa Makueni. Iko soko kubwa tunajenga kule Makindu, kule Kasikeu, kule sehemu nyingi, Kikima, lakini hata Nunguni ni nyingi hapa Makueni. Lakini hapa Kaiti iko soko ya Kilala, iko soko ya Mutulani, na hapa Mokoyoni pia tutaweka soko ya kisasa ambayo itakuwa na hiyo mambo ambayo nimetaja. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee na hiyo maneno? Na kama kuna mahali ingine soko inahitajika, PS Terry na timu yetu hapa ya serikali tusaidiane, tujue ni wapi pengine ambao tunahitaji soko. Stima ndio hiyo nimesema,
masoko ndio hayo, affordable housing ndio hiyo ya kutafutia vijana kazi, ICT hubs za kutafutia vijana kazi. Some of the hubs we are putting in the markets, others siko kwa Jitume labs, na kuna vijana pia wale wanapata kazi nje ya nchi kupitia program yetu ya kazi majuu. The last 2 years, this government has created 212,000 jobs overseas through the kazi majuu program, and some of the beneficiaries wametoka hapa Makueni. And we want to make sure that every location in Kenya iko na vijana kadhaa ambao wamepata nafasi, waende kule ng'ambo wafanye kazi, wapate pesa, watume pesa kwa wazazi wao, watume pesa kwa familia zao. Wakikaa huko miaka 5, miaka 6, wakiona wamechoka huko na wamesave pesa, warudi Kenya, tuendelee kujenga nchi yetu tukiwa pamoja. Vile vile nimesema ya kwamba kwa sababu uchumi ulikuwa mahali pabaya, barabara zetu nyingi zilikuwa zimekwama. Hapa Makueni mulikuwa na bahati wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais na msaidizi wake akiwa William Ruto. Ile barabara ilikuwa imewasumbua kubwa ya kusikanisha Makueni na Kitui ikielekea hivyo Kibwezi, Mutomo, Kitui. Ilianza wakati Uhuru ni rais na mdogo wake ni William Ruto. Na tumekuta hiyo team ya Uhuru Ruto ilikuwa imefanya 225 kilometers ya hiyo barabara, very important road, ambayo inashikanisha Kibwezi na Kitui. Tumekuta kuma kitu ilikuwa imebaki kidogo ya compensation. Wakati rais amekuwa president sasa, wakati amechukua watamu, tukakuta kuna watu wetu walikuwa wameathirika na hiyo mradi ya Kibwezi, Mutomo, Kitui, ambayo iligharimu bilioni 8.9. That road is worth 8.9 billion between Kibwezi here and Kitui, between Makueni and Kitui counties, connecting Kibwezi and Kitui through Mutomo. Hiyo barabara tukakuta kuna watu wetu hawakuwa wamelipwa fidia na National Land Commission. Last month, rais ameamurisha pesa ya serikali milioni 800 itolewe ili wale watu wetu wa hapa Kibwezi, wa hii area ambaye inapitia hii barabara, nafikiri mpaka huko Kitui, walipwe fidia yao. Wameshaanza kulipwa tunapoongea, ili tukamilishe the entire of that project that started many years ago. Vile vile tumeanza, kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kupata nguvu kiasi. Sasa tumepata pesa ya kukamilisha ile barabara ilikuwa imekwama, na hapa najua kuna barabara ya approach road hii ya Kasikeu Mikuyuni Bridge ambayo iko na approach road ambayo inatakika ifanywe hiyo madaraja na approach roads. Lakini sana sana nikiwa hapa Kaiti, itakuwa vizuri nitoke hapa bila kuwapatia habari njema, kwa sababu ya ile barabara mumelilia miaka nenda miaka rudi. Mumelilia hii barabara tangu utawala wa Kenyatta 1, mukalilia wakati wa mzee Moi marehemu, mukalilia wakati wa mzee Kibaki marehemu, mukalilia wakati wa Uhuru, na sasa hiyo barabara Mungu ametujalia, tumepata pesa. Imetangazwa tarehe 27 mwezi wa 5. Kandarasi sasa tumetangaza ya kuweka lami kilomita 20 ya kuunganisha Okia Emali. Si ndio barabara mlikuwa mnalilia? So hiyo barabara sasa tumetangaza na imewekwa pesa kwa budget. Tunataka tuipatiane kwa kandarasi. Mkandarasi akifika na aanze kuweka lami, mimi nitakuja kuinspect hiyo barabara tukiwa na Terry na hao viongozi wengine. Mungetaki nirudi hapo kuangalia hiyo barabara yetu? Nirudi nisirudi? Mmenikaribisha hata hapa tena? Ya ukweli?
Kana ni makengano ya ukweli? Wacha nione wale wanasema Deputy President amekaribishwa hapa. Bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Barabara ni mingi. Ile vitu munaomba ni mingi. Munaomba mambo mingi. Nataka niwahakikishie tutakazana vilivyo kuhakikisha ya kwamba kulingana na uwezo ambao serikali iko nao tunautumia kuleta maendeleo ya usawa katika kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Kuna watu wangetaka kutuvuta kuongea mambo ya siasa na mambo ya kuchocheana sisi wenyewe. Tumekataa kwa sababu hiyo ni usaliti mkubwa kwa taifa letu la Kenya na ni kukosea wananchi heshima kwa kiongozi wowote kuchochea wananchi, kuchochea ukabila, kuchochea utengano bila kujali ni masuala gani ambayo mwananchi anauliza kwa sasa hivi. Wangetaka bei ya bidhaa muhimu iendelee kushuka. Wangetaka barabara ambazo hazijajengwa zijengwe, masoko yajengwe, stima bahali haijafika ifike. Siku ya campaign na siasa na mashindano na ukubwa, hiyo siku itafika na tutanyoroshana safari hiyo. Kweli si kweli? Lakini saa hii tukiweka hiyo iwe ndio agenda saa hii, tutakuwa tumesaliti taifa la Kenya na tutakuwa tumesaliti mwananchi. Na mimi nawasihi viongozi wote wa mirengo yote, wa vyama vyote, tutulize boli jameni. Tusianzishe mambo ya kampeni ya mapema. Ukipata nafasi ya kusalamia wananchi, waambie ile juhudi unaweka ndio maisha yao iwe bora leo saa hii. Kwa sababu wale wote wanazunguka Kenya hii, wote wamekuwa viongozi. Hakuna mtu hajawahi kuwa kiongozi safari moja. Wengine walikuwa MP, wengine walikuwa kiti kingine. So kila mtu aseme kama kiongozi anachangia nini kuboresha maisha ya mwananchi saa hii. Siku ya campaign itafika na ikifika tutanyoroshana. Tutashindana. Na mashindano ya siasa sio uadui. Tunashindana, kila mtu anatoa rekodi yake. Si rais atakuja kutetea hapa na msaidizi wake. Si mimi mmeniona hapa leo? Si nimekuja kusimama na nyinyi? Wale wengine walikuja hapa kusimama na nyinyi? Si wanangojea kuja kuleta uchochezi hapa siku ya mwisho? Sio barabara ikifanywa ya ukie mali, mtakuwa na shida na Rais William Ruto tena jameni? Kutakuwa na kisirani tena? Hiyo mambo yote tukifanya, tukikuja hapa tuwaongeleshe kwa heshima, tukiwaambia sasa wakati wa kampeni umefika, tusaidieni tena wale tunataka uongozi, kutakuwa na kisirani? Kwa hivyo mimi naomba tutulize boli, tuende pole pole na tuwe sensitive, tuwe matamshi ya viongozi yalenge kuunganisha taifa letu la Kenya. Hakuna mtu ameandika barua atachaguliwa kabila gani. Sisi zote ni wa Kenya, nchi yetu ni moja. Sisi Wakamba hapa mnajua watu wetu wanaishi Pwani, wengine wanaishi Garissa, wengine wanaishi kila mahali kujitafutia riziki. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na umoja na tuongee vizuri, tusichochewe kuleta chuki ya ukabila, kwa sababu sisi ambao tuko hapa Kibwezi na Kitui na Machakos, tukifanya hivyo wenzetu ambao wameishi na kupata biashara na kuoa na kupata mashamba kwingine, si wataanza kuvurugana na majirani yao? Si mahali wako ndio kwao? Kwa hivyo tuunganishe taifa letu la Kenya. I cannot say this enough. We must protect the unity of our country with whatever means possible. Na mimi, unajua kabla nikuwe Deputy President, mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. I know the value of national security and national stability. Kwa sababu nimeona vile ukosefu wa usalama umeumiza watu wengi
kule Lamu, wale wakora Al-Shabaab kule Northeastern, ile bandits. Kama hakuna usalama, hakuna udhabiti, mwananchi anateseka. So please, we will protect the stability and peace of Kenya as one united country by whatever means. Mwenye anataka kuomba kura, hakuna shida. Mwenye ako na maoni tofauti ya siasa, there is no problem. But do not injure national security. Do not cause division among the people of Kenya, because we don't have another place to call home. We all have one home called Kenya. Ama mbaito mnataka watu ya kuchochea ukabila? Mnatafuta viongozi wa kuchochea ukabila? Situunganishe. Mnataka umoja ama mnataka ukabila? Mnataka umoja wa taifa? Alafu tusonge mbele na mambo ya maendeleo. Tujenge barabara, tuweke stima, tujenge masoko, tafutie vijana kazi. Siku ya campaign kila mtu atoe report card yake. Mwenye atapata ashukuru Mungu, mwenye atakosa angoje atapata siku ingine. Ama namna gani? Si namna hiyo? Nisikia watu wengine wakisema mimi nikikosa ati kutakuwa na vita. Vita wapi? Hakuna vita Kenya. Hatuwezi kubali, wananchi na serikali ya Kenya iwezi kubali kuwe na utovu wa usalama. Mambo ya kura ni tofauti na mambo ya usalama. So usitishe watu ati kutakuwa na vita sijui au sijui dini namna hii. Hapana, please. Omba kura yako, sema maneno yako, ukimaliza enda kwako nyumbani. Hapana tisha udhabiti wa Kenya. We cannot allow that to continue. Mimi nataka niwashukuru sana. Mimi ni mtu yenu. Na unajua sisi ni jamii moja. Ndio unasikia nikiongea hivyo kwa sababu niko nyumbani. Ama namna gani? Hata Kalonzo wakati anakujanga kule Tharaka Nithi na Meru, anasemanga hako nyumbani na hakuna mtu anakataa. Mbona mimi si hata mimi niko nyumbani? Kama Kalonzo ako huko nyumbani, si hata mimi niko nyumbani jameni. Ama namna gani? Demosi. Tuko hivyo. Na mumsalamie, and we have no issues. Sisi tunaheshimu viongozi, sisi hatutusi mtu, tuko tu hivyo. Lakini watu wengine wanaona vile tuko measured, wanafikiri sisi ni pushovers. Sisi sio pushover. Nimeona watu wengine pale sio Kalonzo. Kalonzo ni mtu mungwana. Kuna wengine hapo marafiki wa Kalonzo wamejaa kiburi. Kiburi imetoka hapa inafika South Africa. Anaenda akitusi kila mtu. Anatusi wabunge, anatusi waimbaji, anatusi kila mtu, anatusi rais. Na huyu my big brother Kalonzo ajichunge. Huyu mtu pia atamtusi. I'm telling you. Kwa sababu huwezi kuwa na kiburi ya kutusi kila mtu. Yaani wewe tu ndio mtu mwerevu dunia hii. Yaani nguvu yote, mamlaka, uwezo, wewe ndiye kusema. Kwani wewe ni Mungu? Hapana. Na tumesema tuheshimiane my friend. Yeah. Na ukiona wengine hatuna matusi, sio ati tumekosa lugha. Ni vile tunajua hiyo sio uongozi bora. Ukipata nafasi ya kuwa kiongozi, unganisha taifa lote. Fanya kazi na viongozi, heshimu wananchi. Mimi nimepewa kazi ya kusaidia rais, sio ya kushindana na rais. Nirudie, ile kazi niko nayo ni ya kusaidia rais, sio ya kushindana na yeye. Kazi yangu, rais ananiambia kama vile ameniambia leo, kuna mambo hapo nataka uharakishe. Ukienda Makueni, ile mambo ya masoko, si umesikia? Najua mambo ya masoko yetu. Umesikia mambo ya barabara? Unafikiri nani amesaidia kusukuma hizo vitu? Ni mimi kwa amri ya rais. Kwa sababu rais hawezi kuwa ndiye atafanya kila kitu. Lakini watu wengine wameshindwa kutii kwa sababu ya kiburi, majivuno. Ati wewe peke yako, wewe ni mkubwa wa kila mtu. So wasitutishe, na wakileta madharau tutapambana na hao. Sisi sio watu kidogo vile watu wanafikiria. Yeah. We are very serious people. We are very serious people.
Mtu amekuwa minister wa security ya nchi na pigana na Al-Shabaab na nini. Mtu nani huyo anakuja kuongea hapa ati? Hajawahi kuwa hata waziri wa anything. Mimi nimesimamia usalama wa nchi 2 years. Nilikuwa nalala msituni na askari huko. Kwa boundary ya Somalia huko tunapambana na wakora wa Al-Shabaab. Mtu mwingine hapo anatoka kwake nyumbani, anakuja kutuongelesha hapa na Kiingereza na Kiswahili. Twendeni. Pana. Ile reli unaona ikiwa nyembamba, usidharau, ndio inabeba gari ya moshi, my friend. Ama namna gani jameni? Hapo sawa si sawa? Lakini ile nguvu nimepewa ni ya kutetea wananchi na kuleta umoja wa taifa. The strength I have as a government official ni ya kuleta umoja wa taifa, kutetea watu wote wa Kenya, nikisaidia rais ndio Kenya yetu iwe nchi moja. Vile natetea barabara za pwani na za western na za northeastern. Si muliona nikiinspect ile barabara ya kuunganisha Isiolo na Mandera. Vile natetea barabara za Kenya nzima, hata za Central, hata za Tharaka Nithi mahali nilizaliwa. Pia nitetee barabara za Makueni, za Kaiti, za Mbooni, za kila mahali katika nchi yetu ya Kenya. Kwani iko deputy president mwingine? Sasa nikitenga watu ya Makueni, watatafuta deputy president mwingine wapi? Si rais wetu ni moja? Si deputy yake ni moja? So mimi nataka niachie hapo. Nimesema niachilie kidogo leo kwa sababu niko nyumbani na wale ambao wametoka mbali. Hivyo ndio tunaongeanga tukiwa nyumbani hapa kwetu. Ama namna gani Mbaito? Mmenikaribisha nirudi hapa? Mmenikaribisha nirudi hapa? Nionyesheni kwa mkono wale wamenikaribisha. Mwenye amenipatia ruhusa kuja hapa kuwasaidia, kuwatetea ni rais. Mungetaka hiyo projects tumesema sikienda mbele, akuje hata yeye atembee hapa. Munakaribisha Rais William Ruto hapa? Wacha nione kwa mkono wale wanasema rais amekaribishwa. Bas, leo Makueni imeongea. Kwa hivyo nataka niachie hapo. Wakati nimemwambia rais nakuja hapa, alinituma na salamu, aliniambia anawapenda, wengine wenu mlimpigia kura, anasema asante. Hata wale hawakumpigia kura, anasema hiyo ni haki yenu kwa sababu mtampigia kesho. Si ni kweli? Wale walipiga anasema asante. Wale walipigia mtu mwingine wanasema hiyo ni haki yako. Lakini kesho ikiwezekana mnaweza fanya nini? Kwa hivyo wamenituma na hivi kundi ambao tunasaidia leo pia amenituma na mkono wake wa kuongeza ile mambo ambao tunafanya hapa. Si namna hiyo? Si niwatangazie vile salamu ya rais imefika hapa? Ndio iletwa hapa. Ni kama mnajua ama namna gani? Unajua, so aliniambia hawezi kunituma na mdomo, salamu ya mdomo peke yake. Lazima asimame na hawa kina mama na vijana kwa sababu ni watu yake. Ni kama mnajua ni ngapi? Si ni 10,000, ni ngapi? Ni 20,000 ama ni ngapi? Ni 50? Ni 100? Ni 110? Ni 180? Ni 210,000? Bado ni 1,300? Sio 400? Mnataka ifike 500? Na ipite 510? Ifike 580? Rais amenituma na shilingi milioni 3. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Wacha nione wale wamepokea salamu ya rais jameni. Asante. Hiyo pesa iwekwe hapo. Alafu mimi niko na swali lingine kabla sijamaliza. Mimi
Sitatoa pesa kwa sababu niko nyumbani. Hata mimi nitoe? Ala, nilikuwa nafikiri sitatoa pesa kwa sababu niko nyumbani. Nikafikiri pia sitatoa pesa kwa sababu nimeleta salamu ya rais. Nikafikiri pia sitatoa pesa kwa sababu hiyo ni ya rais. Kila mtu aseme mambo yake. Hakuna bahati hata nikifanya nini. Na vile nimeongea vizuri. Kama mmekataa kunisamea ni sawa, lakini nakubali. Kuna mzee mmoja hapa ameniambia lazima utoe kwa sababu uko nyumbani. Hiyo ndio point nimesikia ile kubwa. Otherwise ningejificha na hiyo mchango ya rais nitoroke, lakini kwa sababu umesema niko nyumbani, wacha hata mimi nichange. Na umesikia ya rais ilikuwa mingi, yangu ni kidogo, kama 1000 ngapi? 1200.